Gemsi Power! Gemsi Power! Haya, zungumza na watu wako. Wakenya oye! Wakenya oye! Viva Gemsi, viva! Viva Wakenya, viva! Viva Gemsi, viva! Tunasema kama vijana wa Kenya kwamba kuna motion, na sasa hii bunge tumedisagree nao mara mingi, lakini hata saa yenye imeharibika, a broken clock is right two times. Bunge is doing the right thing, and we want them to ensure that we see any person who wants to foster tribalism in this country to go. Gashagwa must go. Gashagwa must go. Na Wakenya wenzangu, nyinyi kama vijana, nyinyi kama vijana, tunashinda tukisema kwamba lazima we ensure we protect our country. Saizi pia tunataka wabunge, kama wanataka kutoa Gashagwa, pia watusaidie na mambo ya social health, wahakikishe tunapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe, kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to ban this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Sisi kwa walikuwa hapo on Tuesday, tulikuwa kwa court. We atutaki kuchoma hawa watu, nataka watupatie policies za mwananchi, si ndio? Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate linda mama, na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo, ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gashagwa. Wakenya si wasikii Gashagwa? Viva vijana, viva! Viva Gen Z, viva! Long live the Kenyan democracy, long live! Asanteni sana. Aya. Frederick Okoye.